Watch out. World Cup. World Cup. Qatar, toa kwenyewe. Qatar. Yani, wasichana wetu, wenye wanafanya kazi huko. Yani? Wataenda kuwatch World Cup. Hawa tuona tena free. Kwanza wanaona free? Wanaona free. Hakuna kitu atakaramika au. Kwa nyumba zao kwa TV ya watosi. Kwa TV tena tu ya watosi. Hawa tuona ko tu free. Hata wakaramiki, imagine. Sasa, alafu kitu inanishangaza, ati kuna mpaka viwanja, simechengwa na thahabu. Imagine golden fields. Golden fields. Na unajua tuko kuna choto. Watekanga tu tuwezi. Hakuna tu wachezaji kulalamika choto ama nini. Ezi ni you enjoy your moment. Ezi ni nini. Ezi. Yeah. Ezi ni kitu fulano wanaekanga kwa nyumba. Kama kuna choto, unaona wakikawakisa. Eh? Kanaleta kale kanini kapariti pariti. Ni sawa. Uko ukua. Yeah. Sinaona kama World Cup ya round hii itakuwa na challenge sana juu. Challenges gani sio simati? Qatar. Qatar ni national team. Yote ni Waislamu. Hapo sasa ndio sita. Sita sasa ikifika time ya kuswali. Kama ndio hao sasa wanaenda wamevamia hapo na ndio wanaenda kustrike. Wanakuanga very strict na time ya maombi. Na hapo nini ukweli simati? Kifika unasikia unaona tena wameinama, wanaanza kuweka vichwa chini. Kwanza uwanja wenyewe ni carpet. Ni carpet. Ni kama mukeka. Yaani atafika hivi tu karibu na post, atiandaka kufunga pao. Eh? Na wanasema ni masaa ya maombi. Anakumbuka bismillah. Anapika makoti, anasijua anasemanga hiyo bismillah, sijui alhamdulillah, sijui. Yes. Hey, sasa watakuwa na challenges kipao. Kabisa itakuwa inahinda. Inahinda. Michezo kufanyika. Na sio timu kama Ufaransa imejipanga. Hatu wanaomba au amepika counter. Mtu anaenda kuinama hivi anapigwa chopo pao. So utapigwa hata 10. Alafu nikwambie nini? Wasichana wa huko Qatar hawaruhusi wangu kuenda out kufanya vitu na wanaume. Qatar kuko hivyo smart. Hata mimi nilienda huko, huwezi tembea na mwanamke kama una nini? Marriage certificate. Serious. Lazima uko na marriage certificate ndio hata ushike tu mwanamke hivi kwa hiyo town. So wasichana watakaa tu na buibui. Wasichana watakaa tu na buibui kwa nyumba. Wa. Sasa ukae kwa nyumba na buibui tena mente. Mente. Tena kunguni. Na huko simati kuna kunguni kweli huko. Huko. Sijui hata. Ya kipa hapa huko na sitani kama kuna kunguni. Hauna relative Qatar wewe. Qatar. Zinako relative. Sisi watu we have our ladies there. Oh. Yeah. Mi sina mtu huko simati. Sisi kutanganya. Zinako mtu huko. Zeni familia yenu basi nyinyi ni. Watosi. Watosi yache tena simati. Mimi mwenyewe unaona silipa zenye nimefaa alafu nasema watosi. Hakuna cha utosi hapo. Unaona maisha venye menichapa. Nimeamua kuchianika. Nimeamua tu kuchianika tu mbele zako. Usinione niko na pesa. Niko noma. Eh. Qatar football. Arsenal ilikuwa lupa. Arsenal.